Na mapema hii leo Rais William Ruto alifanya mkutano faragani na wajumbe wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha Uchina na mkurugenzi wa afisi kuu ya masuala ya kigeni ya Uchina Wang Yi katika ikulu hapa Nairobi. Mkutano huo ukijiri wakati ambapo Rais ameonekana kuegemea upande wa magharibi, tofauti na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alionekana kuegemea upande wa mashariki, haswa nchi ya China. Jambo alilopinga Rais Ruto kwenye kampeni zake za mwaka uliopita. Kenya imetangaza kuwa ipo tayari kushirikiana na China kwenye maendeleo ya nchi. Thank you again, Your Excellency. Familia moja iliyokuwa Gatundu.